Unapotaka kuanzisha biashara ya spare za magari, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayo kuongoza. Unatakiwa uwe na business plan ambayo ni dira itakayo kuongoza kuanzisha na kusimamia biashara ya spare za magari. Video hii inaeleza mambo 8 muhimu yanayofanikisha kutengeneza business plan bora ya spare za magari. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kuanzisha biashara ya spare za magari. Kabla hujatengeneza business plan ya biashara ya spare za magari, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya hiyo biashara. Jambo la msingi ni kuangalia changamoto mbalimbali zinazomkabili mteja wa spare za magari na kuzigeuza kuwa fursa ya kufanya biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa spare za magari. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zinavyoonekana kwenye video. Moja ni eneo linalohusika hakuna kabisa duka la spare za magari. Mbili, eneo linalohusika kuna maduka machache ya spare za magari ukilinganisha na idadi ya wateja. Tatu, kwenye biashara ya mitandaoni hakuna biashara ya spare za magari. Nne, eneo linalohusika maduka ya spare za magari hayana huduma nzuri kwa wateja. Na tano, eneo linalohusika bei za vifaa za spare za magari ni ghali kuliko uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie utengenezaji wa business plan ya biashara ya spare za magari. Baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya spare za magari, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya biashara ya spare za magari umegawanyika katika sehemu 8 kama ifuatavyo. Moja ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya spare za magari unayotaka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyopata ufumbuzi wa changamoto ya wateja wa spare za magari. Vile vile utaeleza soko la wateja unalolenga na muktasari wa uwekezaji, mapato, matumizi na faida ya biashara ya spare za magari kwa muda wa miaka 5. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya biashara ya spare za magari ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na biashara ya spare za magari. Mbili ni maelezo mafupi ya biashara ya spare za magari. Eleza kuhusu umiliki wa biashara inayotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hiyo biashara itaanzishwa. Pia eleza mfumo wa biashara kama ni wa mtu binafsi, ni ya ubia au ni ya kampuni. Pia eleza malengo yako uliopanga kuyafikia ya biashara spare za magari. Tatu ni uchambuzi wa soko la spare za magari. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya spare za magari na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya spare za magari. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya spare za magari na ueleze mambo wanayofanya wafanyabiashara wa spare za magari kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza uwezo wa washindani na mapungufu yao katika usimamizi wa biashara ya spare za magari. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya spare za magari na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia wamiliki wa biashara ya spare za magari waliofanikiwa na angalia jinsi wanavyoendesha biashara zao. Kwa nini wanafanikiwa? Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya washindani wako? Thank you.
Nne ni maelezo ya bidhaa za spea za magari. Eleza aina ya bidhaa za spea za magari ambazo utakuwa unauza kwa wateja. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma kwa wateja na jinsi utakavyokabiliana na ushindani katika soko la spea za magari. Tano ni mikakati ya kuendesha biashara ya spea za magari. Inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza biashara yako ya spea za magari, na unatakiwa biashara yako ya spea za magari iwe tofauti kwa ubora kulinganishwa na washindani wako. Kwenye upande wa bei za bidhaa, hakikisha unaweka bei nafuu za bidhaa za spea za magari ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kwenye upande wa huduma za mkopo kwa wateja, anzisha huduma za kuuza spea za magari kwa mkopo kwa wateja maalumu ambao wanakidhi vigezo ulivyoweka. Kwenye upande wa matangazo ya biashara ya spea za magari, tumia mabango au mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza biashara yako ya spea za magari. Na kwenye huduma kwa wateja, hakikisha kuwa muda wote wafanyakazi wako wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Namba sita ni muundo wa biashara na uongozi. Eleza muundo wa biashara ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uzaji wa bidhaa za spea za magari, ununuzi wa bidhaa, bohari ya kutunza bidhaa na viongozi watakosimamia shughuli za biashara kwa ujumla. Eleza umiliki wa biashara kisheria kama inamilikiwa na mtu mmoja, ubia au kampuni. Eleza majukumu ya kila kiongozi, wasifu wake na uzoefu wake katika kuongoza biashara ya spea za magari. Namba saba ni mpango wa fedha wa biashara ya spea za magari. Uchambuzi wa kifedha umegawanyika katika taarifa muhimu tatu. Moja ni taarifa mapato ya matumizi, mbili ni taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara, na tatu ni taarifa ya mizania ya biashara. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka mitano. Taarifa ya mapato na matumizi ya biashara itaonyesha mchanganuo wa makisio ya mauzo, matumizi na faida kwa muda wa miaka mitano. Taarifa mtiririko wa fedha wa biashara itaonyesha mchanganuo wa makisio ya fedha za mauzo, matumizi ya fedha na fedha inayobaki kwa muda wa miaka mitano. Na taarifa ya mizania ya biashara itaonyesha makisio ya kiasi cha mtaji kinachoweza kuwekwa kwenye biashara na hali ya kifedha ya biashara katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Namba nane ni viambatanisho. Mwisho kabisa, weka viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Mfano wa viambatanisho ni kama vinavyoonekana kwenye video. Yaani kuna historia ya mikopo ya siku za nyuma, kuna picha za bidhaa, kuna barua ya utambulisho au barua za utambulisho, kuna swala la leseni na vibali mbalimbali, mambo ya haki miliki, taarifa ya kisheria na kadhalika. Tumefika mwisho wa video ya mambo nane yanayofanikisha kutengeneza business plan bora ya spea za magari. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.